mlango basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake mungu itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza mungu ndiyo ibada yenu yenye maana wala msiifuatishe namna ya dunia hii bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya mungu aliyomema ya kumpendeza na ukamilifu kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyekokwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia bali awe na nia ya kiasi kama mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi wala viungo vyote havitendi kazi moja vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika kristo na viungo kila mmoja kwa mwenzake basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali mbali, kwa kadiri ya neema mliyopewa ikiwa nabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu mwenye kufundisha katika kufundisha kwake mwenye kuonya katika kuonya kwake mwenye kukirimu kwa moyo mweupe mwenye kusimamia kwa bidii mwenye kurehemu kwa furaha pendo na lisiwe na unafiki lichukieni lililo ovu mkiambatana na lililo jema kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu kwa bidii si walegevu mkiwa na juhudi katika roho zenu mkimtumikia bwana kwa tumaini mkifurahi katika dhiki mkisubiri katika kusali mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni mkijitahidi wabarikini wanaowaudhi barikini wala msilaani furahini pamoja nao wafurahio pamoja mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi msinia yaliyo makuu lakini mkubali kushughulikiwa na mambo manyonge msiwe watu wa kujivunia akili msilipe mtu ovu kwa ovu angalieni mema machoni pa watu wote kama yamkini kwa upande wenu mkaye katika amani na watu wote wapenzi msijilipize kisasi bali ipisheni ghadhabu ya mungu maana imeandikwa kisasi ni juu yangu mimi mimi nitalipa anena bwana lakini adui yako akiwa na njaa mlishe akiwa na kiu mnyweshe maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake usishindwe na ubaya bali uushinde ubaya kwa wema